Mfano Jean Charles Ahoua miongoni mwa wachezaji ambao pengine inawezekana usiwapende sana vile ambavyo wanacheza kiwanjani, lakini kwenye suala la namba amekuwa bora zaidi na zaidi. Kiwango chake leo kimekuaje, na pengine nafasi yake ya kuwa top scorer wa ligi kuu ya Tanzania bara unaionaje msimu huu? Kwangu mimi binafsi naamini huyu ni mchezaji ambaye ana nafasi kubwa sana kuweza kuwa kinara wa ufungaji bora kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, kwa kuwa ana sifa nyingi ambazo anawazidi wenzake. Kwa maana watu ambao wanashindana nao kwenye idara ya ushambuliaji unazungumza Stephen Dese Mukwala na mabao 9, Leonard Lateba mabao 9 pia naye kama sio Leonard ana mabao 8. Yes, lakini pia Clement Mzize mabao 10 pamoja na Prince Dube mabao 10. Hao ndio washindani wake kwenye mbio za ufungaji bora. Faida ambayo yuko nao Leonard Lateba, yeye ni free kick specialist, kwa maana kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao ana nafasi kubwa ya kupiga mipira yote ya Simba, mipira ambayo inaweza pia kutengenezea nafasi ya kuweza kuwa mfungaji bora, kwa maana kwamba ukimwangalia Prince Dube, yes, yo mpigaji wa mipira iliyokufa ndani ya Young Africans, hususan mipira ya penalty pamoja na free kick ambazo unaweza kupiga moja kwa moja na zikaweza pia kuongezea idadi ya mabao. Lakini pia vivyo hivyo pia kwa Clement Mzize, yes, yo penalty taker ndani ya klabu ya Yanga. Dese Mukwala sio penalty taker ndani ya klabu ya Simba. Huyu Leonard Lateba pia mara baada ya kukosa penalty, sidhani kama anaweza kuwa mpigaji tegemeo wa penalty ndani ya kikosi cha Simba endapo Jean Charles Ahoua atakuwepo kwenye kikosi. Kwa hiyo ukiangalia faida ambayo yuko nayo, licha kwamba Simba anatengeneza nafasi mara baada ya ujio wa Elie Mpanzu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi, na yeye pia Jean Charles Ahoua anaweza kuzitumia hizo nafasi kuweza kufunga, lakini pia faida nyingine ambayo yuko nayo ni namna ambavyo anaweza kutumia mipira iliyokufa kuweza kuconvert kutoka kuwa nafasi na kuweza kuwa mabao, kwa maana kwamba anafunga kwenye free kick. Kwenye hao mabao 12 ambao amefunga, kuna mabao ambao ni free kick, kuna mabao ambao ni penalty ambazo amefunga tena kwa 100%. Mabao hayo yote ameweza kwenda kuyafunga. Kwa hiyo ndio faida ambayo nimeiona kwa Jean Charles Ahoua, na hii pia inaweza kuwa pia ni sababu ya yeye kuweza kuwa mfungaji bora kwenye ligi kuu.